Mudenyo mwetu thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gucemania na anyiti itemi sekta-ini ya maguta guku bururi-ini, mutongoria wa kiama kia NC Musalia Mudavadi ageire kiene mucemanio uyu. Huyo kupitia kwa statement nimeona kwa magazeti ya huyo jamaa wa Azimio, anasema tuko na shida ya petroli kwa sababu ya Russia na Ukraine. Lakini hii Russia na Ukraine ikiwa inatuchapa hapa, mbona mafuta iko Uganda? Mudavadi uriokuragia hidi ya mushimanio na makiria maju bemaga na mugwaja kuma matura maru waraka, Ruisambu na Mathare ruguru wa ngwataniro ya Kenya Kwanza, ni uririe mwige wa bururi uregane na gutelefoni mutongoria wa kiama kia ODM akiuga dari na uma kuri areda kuroria bururi. Amesahau kwamba Kenyans wana shida ya gharama ya maisha. Agenda yake imekuwa sasa nitatumia mbinu gani niingize huu mradi wa Azimio. Hatukatai barabara, tunataka barabara. Hatukatai madam, tunataka dams. Lakini pia tunataka mtu awe na pesa zake mfukoni, awe na heshima yake, apeleke mke wake kwa saloon bila kuomba. Hii denyoreu muhuraneri wange turu wake obuge kia Nandi Hills County ne ya nade kuhitukira kia makia UDA Wesley Kibet Kogo ni ya kuire dhudha wakuruhani wa mutino ine wafarafaramu na wakage migo kona irofi. Bado uchunguzi inaendelea, lakini tuliambiwa alipata ajali alipokuwa kiabiri gari ya classic shuttle kutoka Kapsabet kuelekea Nairobi. Ambapo hilo gari liligongana na gari lingine la mizigo la kampuni ya Gadia. Kugina kuo munini wa mutongoria wa bururi daktari William Ruto umuthi ni ashemanire na meba mirongo iri neri abugia kaunti ya Nairobi aria mathamiire kiama-ini kia UDA. Hajubia ya megutongoretio ni speaker wa abugia Nairobi Benson Mutura. Girifotera Kameme TV retora kwa nenugari wa Kamau.